Prime Minister, Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja kwetu. Tuliamua kwamba watu wote wa ODM na UDA, tuliamua kwamba tumeshikana pamoja na tutatoa candidate mmoja ambaye tutaleta huku Mountain kuja kutembea na yeye, sio mwingine, ni baba Raila Amolo. Hatutaki vita itokee kule Rift Valley, eti watu wanatishwa huku Mountain. Sisi Nairobi haina shida. Sasa Jubilee tumeshikana pamoja na mtaona leo tutachapa 17 ilani. Lazima tumpatie nchi yetu heshima, lazima tuheshimu katiba yetu, na heshima sio utumwa. Kama unataka kutusi rais vile niliona jana huko Matanda huko Nakuru, hiyo ni aibu kubwa sana kwa taifa la Kenya. Watu kama Mokome, watu kama Susan Kihika wanatusi rais ya Kenya na naibu wake amekaa hapo kando yake. Hawezi kuzuia hapo. Shetani shimo. Shetani shimo tena. There are projects that have been started in this region by the president today. As we fuka hii mto, if they are not finished, we want a person who is going to ensure them, to ensure that they are finished. If you are already fighting with him, how can we try and entrust those projects with him? Lakini simame na wewe mbele ya Kenya, tusalimie pamoja. Tuunganishe Kenya, ile jongo ya Mungu. Kama hiyo sio nafiki, mimi sijui nafiki kitu gani.